Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Nubi Power Media. Kwa majina naitwa Nubi Felicia na leo nimekuja na mada moja ambayo tunajifunza ni kwa namna gani unaweza kutimiza malengo yako. Lakini kabla sijaendelea mbele, kama ni mara yako ya kwanza, basi subscribe hapo chini na uguse alama ya kengele inayojitokeza. Basi bila kupoteza wakati, ningependa tuanze mada yetu ni jinsi gani unaweza kutimiza malengo yako. Mimi nadhani kila mtu ana malengo. Wewe unanitazama hapo na malengo na mimi pia na malengo. Nikikuuliza malengo yako na malengo gani, utaniambia unataka uwe daktari, unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, kujenga nyumba au kununua gari la kifahari. Yote hayo ni malengo. Pia acha kumchukua mtoto mdogo wa darasa la 3, kimwambia na malengo gani, naye pia atakwambia malengo yake. Anakwambia nataka nifaulu vizuri katika masomo yangu, nataka niwe daktari, labda nataka nifikie malengo makubwa sana ya baadaye, labda nataka niwe msanii mkubwa, nataka niwe mchezaji mpira maarufu duniani. Yote hayo ni malengo. Sasa leo nimekuja na njia nne muhimu ambazo zinaweza zikakusaidia kufikisha malengo yako ambayo umejipangia kuyafikisha. Inawezekana ukajipangia malengo kufikisha kwa mwezi huu, mwezi unaokuja, au mwakani 2021. Lakini hizi njia na hakika kwa asilimia kubwa sana zitakufikisha pale ambapo unatakiwa kufika. Na njia ya kwanza, usichukie watu ambao wamefanikiwa. Mtu yeyote ambaye amefanikiwa anajua vitu vingi sana kuliko wewe ambao unajua. Amepitia njia nyingi sana ambazo anajua mpaka pale alipofika, na amepitia changamoto nyingi sana mpaka pale alipofika. Sasa unatakiwa uwe naye karibu sana, unatakiwa ujifunze vitu vingi kupitia yeye, kwa sababu anaweza kukushauri vitu ambavyo yeye aliviona kwamba vina manufaa sana mpaka pale yeye alipofika. Kwa hiyo hutakiwi hata siku moja kumchukia mtu ambaye amefanikiwa. Je, una tabia hiyo? Basi kama una tabia ya kuchukia ambao watu wamefanikiwa, usifanye hivyo, kwa maana unajichimbia kaburi mwenyewe la kutokufanikiwa. Bali wapende watu ambao wamefanikiwa, kuwa nao karibu, jenga mahusiano yao mazuri na wao ili uweze kufika kule ambapo unatakiwa kufika. Na jambo la pili ambalo nilitaka nikushauri ni kwamba tumia pesa yako kwa ajili ya kuwekeza au unaweka akiba. Ila usitumie pesa yako kwa ajili ya kuwavutia watu, kwamba watu wakuone wewe ni nani. Wazungu wanasema don't spend money to impress people but spend money to invest. Unatakiwa uwekeze. Ekeza pesa zako, weka akiba. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyangu au video zangu, kuna video moja nilitoa wiki iliyopita ninazungumzia masuala ya akiba. Kwamba ni jinsi gani unaweza kuweka akiba. Sasa kama unatumia pesa zako vizuri kuweka akiba, zitakusaidia sana kwa ajili ya baadaye, au unaekeza katika biashara, zitakusaidia sana kuliko kutumia pesa zako na kuimpress watu kwamba kuna wewe ni nani. Unavaa magauni ya gharama, unavaa nguo za gharama, unavaa viatu vya gharama, magari ya gharama, utapoteza pesa zako nyingi na mwisho siku unaweza kufa maskini na hata usifikishe malengo yako ambayo ulikuwa unataka kufikisha. Kwa hiyo tumia pesa zako kwa manufaa, usitumie pesa zako ovyo ovyo. Sawa? Jambo la tatu ambalo nilikuwa nataka nikushauri ni usiwe mtu ambaye upende kushauriwa. Kuwa mtu ambaye unapenda kushauriwa, utafikisha malengo yako kwa haraka sana. Watu wengi ambao wamefanikiwa walikubali kushauriwa na watu mbalimbali. Na kwenye upande wa kushauriwa, kubali ushauri kwa mtu wote, mdogo mkubwa, kubali ushauri wake. Hapo ulipo inawezekana kuna janga kubwa sana limekukumba katika upande wa biashara yako, kwenye upande wa maisha yako. Kwa hiyo hapo ulipo unahitajika upate ushauri ili uweze kuvuka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine ambapo ni muhimu ambapo ulipanga kufika. Kwa hiyo penda kushauriwa na watu wote wa rika lolote, maana ushauri ni kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa upate katika maisha yako. Na jambo la mwisho na la nne ni kufuatilia mambo ambayo sio kuhusu. Usipende kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu, kwa maana itakuchukua muda mwingi sana kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu, na utaacha kufanya vitu ambavyo vina manufaa kwako na utashindwa kufikia malengo yako. Watu wengi ambao wanaofuatilia mambo ambayo hayahusu, mwisho siku huwa wanashindwa kutimiza malengo yao, wanabaki kujilaumu. Lakini chukua muda mwingi sana kufanya mambo ambayo yanakuhusu. Kama na biashara, basi chukua muda mwingi sana kuwekeza akili zako, mawazo yako, fedha zako kwenye biashara, na kutokufuatilia kwamba mtu fulani amefanya jambo gani, mtu fulani anataka afanye nini. Itakupotezea muda wako na utofikia malengo yako. Kwa hiyo nikushauri, fanya mambo ambayo yanakuhusu, achana mambo ambayo hayakuhusu, utafikia malengo yako kwa haraka sana. Basi katika haya mambo ambayo nimeyazungumza manne, mimi naamini kabisa ukiyafuatilia na ukizingatia, inaweza yakakupa msaada mkubwa sana kufikia malengo yako ambayo umeyapanga. Iza ndani ya mwezi huu, mwezi unaokuja, au mwaka 2021, unaweza kufikia kwa kiasi kikubwa sana. Basi kama una comment yoyote, niandikie hapo chini. Kama una ushauri, niandikie hapo chini. Vile vile na kukumbusha, kama uja subscribe, basi subscribe na uguse alama kengele inayojitokeza. Asante. Yeah.